Jeshi la polisi mkoani hapa tumepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana wawili wakiwa na pikipiki na kumpora mwanamke mmoja vitu alivyokuwa navyo maeneo ya Bruka Kisongo jijini Arusha. Baada ya taarifa hiyo, mara moja tulianza uchunguzi na kuwatambua wahusika wa tukio hilo, ambapo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu tulifanikiwa kumkamata mtumio aitwaye Jamali Idi Ramadhani. Huyu ni mkazi wa Ngusero hapa jijini Arusha. Jitihada za kuwatafuta watumio wengine zinaendelea ili kuhakikisha wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Jeshi la polisi mkoani hapa tunaendelea kushukuru wananchi kwa taarifa zao za kuzuia uhalifu na wahalifu na kufichua uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha.